What's your point of order? Mr. Speaker, I was seeking to find out if the leader, the whip is in order, and you have guided so well, Mr. Speaker, on the points that we have to confine ourselves into. But the whip was also deviating into even taking a mickey on very serious professions, Mr. Speaker. He's talking about the Deputy Speaker taking a PR show to the runway. And I would like for the whip to understand that PR as a practice in itself is a very respectable profession. But most importantly, you also got to understand, Mr. Speaker, and I have to put this straight, that the Deputy President is on record saying that he is a product of the drama festival. He has acted on stage in plays, even at the University of Nairobi, Mr. Speaker. So if he decides to put up a play, it is not the place of the whip to call him out on putting up a PR show, Mr. Speaker. Mr. Speaker, the Deputy President is very serious about supporting the talents in this country. Only a few days ago, Mr. Speaker, the Deputy President was there for the launch of the Bahati show, Mr. Speaker. We might have had a continuation of the same show on the side, on the runway of at JKI, Mr. Speaker. So, Mr. Speaker, I was seeking to find out if the whip is in order to take a mickey at very serious professions, the profession of PR and public relations, the profession of actors, and even the people who chase clout for content, Mr. Speaker, for TikTok, are also doing a serious job, Mr. Speaker. So I would want you to find the whip out of order totally, Mr. Speaker, for order. Deviating from the issues as you directed. Thank you very much, Mr. Speaker. Order, honorable members, honorable KJ. The act of a deputy president towing a travel bag on the runway is not a display of talent. And it cannot be. Yes, Osoro, wind up. Thank you very much, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I stand guided, and I'll not delve into the conduct of His Excellency Deputy President. But Honorable Speaker, nothing stops any member of this House from bringing the conduct of His Excellency Deputy President, especially when it's a shame to the country, Honorable Speaker. But if it's a reality show, as Honorable KJ has said, then I think it's important for us to appreciate him and say reality shows pay, and the young people have also shown that clearly reality shows are paying. And in fact, people are saying even TikTok pays. And the very first time I saw that video, Honorable Speaker, His Excellency Deputy President towing the bag was actually on TikTok. Honorable members, reduce your consultations. Wind up. Thank you, Honorable Speaker. So generally, Honorable Speaker, what I'm saying is that members, any public officer, any public servant, Honorable Speaker, right from the top, His Excellency the President, downwards, to all those people that have been given the privilege to serve in this country, should be careful on the utterances they make and their conduct in public. And it's at this point sometimes, Honorable Speaker, that we ask whether clearly NCIC is operational. Because at this point, we should be seeing the governor for Nyeri being summoned and questioned for his utterances against a certain community and profiling some communities as lesser human beings, Honorable Speaker. And we should also be seeing, you know, the people raising questions on Chapter 6 of the conduct of even some members, senior members of the executive, on how they carry themselves in public. But to also applaud the Deputy President, Honorable Speaker, and appreciate him for deciding to spend less, you know, and use a commercial flight to Mombasa. That is now what we want. That is how we move around. That he is able now to pay. Zamzam, wind up. Asante sana Mheshimiwa Speaker. Na mimi nataka niweleze wabunge wenzangu. Mambo yanayotendeka si mambo ya kucheka. Mheshimiwa Speaker, sisi tuwajua majukumu ya naibu wa raisi. Na hata kama leo pengine Mheshimiwa Speaker wewe pia ungefanywa hivyo, tungesimama hapa kuweza kukutetea, kwa sababu kuna bajeti ambayo imewekwa na tumemuona mara kadhaa akilalamika kuwa ndege imemwacha, ameambiwa sijui kuna hivi na vile. Kwa hiyo kuna shida katika taifa letu, na mimi naomba ikiwezekana
Mheshimiwa Raisi na Mheshimiwa Naibu wa Raisi waweze kukaa chini haya matatizo yaishe, kwa sababu Kenya ni yetu sisi sote. Na hata alivyoongea yule governor wa kule Nyeri amezungumza makosa, kwa sababu ugavi wa rasilimali unafaa uende sawa katika taifa nzima, Mheshimiwa Speaker. Na kama alikuwa anataka kutetea pengine naibu wa rais, asingetumia matamshi yale, kwa sababu yanazidi kuleta sintofahamu. Kama ile mashini ya miwa kule ilikuwa ni haki wao kupewa fidia kuweza kuregesha ule mtambo wa miwa, Mheshimiwa Speaker. Lakini kwa yote ile pia sisi kumuona katika ndege ambao ni ya abiria wa kawaida bila hata security, Mheshimiwa Speaker, ilikuwa inatatiza ile image ya taifa la Kenya, Mheshimiwa Speaker. Kwa hiyo mimi naomba, na nimeona hata wabunge katika mikutano wakizungumza, wakirusha cheche za maneno, wakati huu wa Kenya wana matatizo, bidhaa zinapanda juu, inafaa wakati huu tuwe tunaongea juu ya finance bill, Mheshimiwa Speaker. Lakini tetesi ambazo zinakuja katika taifa hili wakati huu ni vipi deputy president anatembea, naibu wa rais ametembea na begi, sijui imekuwa vipi. Kama kuna matatizo, mimi naomba hasa wale ambao wako upande wa mrengo ule, sisi tulizoea matatizo yetu, manake tulipigwa mkatucheka na sasa kimewaramba. Lakini yote tisa muweze kukaa chini, muweze kutatua matatizo yenu. Hata mkimshika leo speaker wa bunge hili, kwa vile yuko mrengo ule, nione mtu anamletea na ile haki zake za kimsingi anapokonywa, kama mama Zamza mtasimama nitazungumza, kwa sababu akipatikana yeye leo, kesho mwingine atafanziwa hivyo. Tumeona hata kule kwa rais aliyostaafu kumetokea pia tetesi. Mambo haya yanafaa yakae chini, kila mmoja apate haki yake, na tuangalie sasa maslahi ya Wakenya. Asante sana Mheshimiwa Speaker. Mkunji.